Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzee na jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza, na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo mauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku saba za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe pili huko Unguja visiwani Zanzibar. Taratibu za mazishi zitatangazwa baadaye. Asanteni sana.